kutoka Pwani anaitwa Aisha Jumwa. Aya, watu wa Embu na Mjengo, mimi nataka niwaulize tu swali moja. Nyinyi ni wa kuzimia ama ni wa Kenya kwanza? Sisi kutoka kule Pwani tumeamua, na hii serikali imeshaundwa, tunangoja tu date. Ama namna gani? Si tukiwa na chief hasla hapa, tukiwa na ma DVD pale, tukiwa na weta pale, na tukiwa sisi wote, serikali imeundwa ama haijaundwa? Nataka niwaambie hivi, niwaambie siri. Ukisikia mtu anaitwa jamaa wa kitendawili amejibadilisha ngozi, ati saa hii anajiita Azimio, nataka niwaambie yule ni kondoo, anajifanya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Sindio? Sindio? Wanasemaje? Wanasema niko na mrembo mwingine kutoka Nakuru anaitwa Susan Kiheka, seneta wa Nakuru.